Karibu tena hapa Malafiale Farms. Leo nisema nikipata muda nitaelezea kuhusu Large White. Huu ni moja kati ya mbegu aina ya Large White ambazo tunazo hapa shambani. Large White ni mbegu ambayo inazalishwa katika nchi nyingi, ukienda nchi ambazo zinaongea Kiingereza kama Uingereza wanawaita Yorkshire, na pia kuna Danish Yorkshire, ukienda Marekani wanawaita tu Large White. Ni wanyama ambao ni weupe kwa rangi na masikio ambayo yamesimama. Huyu hapa ni leo asubuhi ya mezaa watoto 19, na ni wazazi wazuri, wanalea vizuri watoto wao, wana maziwa mengi. Na Large White wenyewe kwa asili ni kama jina lao lilivyo, kwamba ni wanyama ambao ni wakubwa kwa urefu, kwa kwenda mbele, lakini pia wana kimo ambacho ni kirefu. Lakini ni wanyama ambao wana mafuta zaidi kuliko landless, kama nilivyoeleza wakati naelezea kuhusu landless. Na wanaweza kutumika kama majike kwenye miradi ambayo inafuga kibiashara, wanaweza kutumika moja moja kama majike, lakini wanatumika zaidi kuzalisha jike chotara. Yani ukicross Large White na landless unapata mnyama ambaye anakuwa ni jike bora kuliko landless au Large White kama nilivyoeleza mwanzo. Sasa hawa watoto ambao unawaona hapa wamezaliwa ni watoto wa huyu jike ambao ni Large White, lakini baba yao ni landless. Kwa hao watoto waliozaliwa ni chotara wanaotokana na landless na Large White. Na ni wanyama ambao ni wazuri, wanakuwa haraka kama nilivyozungumza mwanzoni, wanachukua tabia nzuri za Large White na tabia nzuri za landless, na hivyo kuwa jike ambaye anaaminika sana kwenye miradi mikubwa ya uzalishaji ng'ombe. Kama unavyoona hapa, mama Large White amezaa watoto 19, wawili walizaliwa wamekufa, wamebaki 17, lakini hawa watoto watakuwa wazazi wazuri zaidi kuliko mama yao. Wataweza kuzaa watoto wengi zaidi, lakini pia watakuwa na uwezo wa kulea vizuri zaidi. Na huyu hapa kama nilivyozungumza, huyu ni uzao wake wa pili. Sasa hizi ana umri kama mwaka mmoja na miezi minne mitano hapa hivi. Kwa ni mbegu nzuri sana kuwa nayo katika shamba. Na Large White ni mnyama ambaye, nguruwe ambaye amekuwepo muda mrefu katika mazingira ya tropics, na anafanya vizuri kwa kweli pamoja na landless. Kwa hiyo tunao majike wa Large White wengi tu, lakini pia tunao majike wa landless wengi tu. Mfano huyo hapa naye ni jike aina ya Large White, na hawa ni watoto wake ambao saizi wanakula creep feed tayari, na wana umri wa siku 30. Kwa hiyo kesho tutawaachisha kunyonya, wataendelea kula creep. Kwa hizi ni mbegu muhimu sana katika uzalishaji wa nguruwe. Kwa hiyo sisi tunao hawa pure Large White, lakini pia tunao pure landless, na tunaweza kuzalisha
Jike Chotala ambaye anatokana na Large White Candles. Kwa hiyo wateja wetu wengi ambao wanataka kuanzisha miradi kwa nia ya kuzalisha watoto kwa ajili ya kunenepesha na kuuza kama nyama, huwa tunawauzia hayo majike ambayo ni Chotara yanatokana na Large White Angles, na madume wanatoka kwenye aina za mbegu ambazo ni aina za mbegu za nyama, kama nilivyoweka makala siku nyingine nielezea kuhusu Duro. Duro moja ya madume ya nyama. Kwa hiyo unaweza ukatumia pure Duro au ukatumia cross zenye pasenti kubwa ya Duro, au ukatumia cross ya Duro na Pytrain. Ukitumia huyo ukapata dume wa namna hiyo, akawa anawazalisha Chotara anayetokana na Landless na Large White,